Nilikuomba uniambie ukweli. Ukweli ndio unaosema. Serious, I'm very serious. Sikuja kujoke, niko kazini. Sawa. Nilikuomba uniambie ukweli. Sasa kama wewe umeshindwa kuniambia ukweli na usema mimi sasa. Ukweli ulivyo hivi vyumba unavitumia kwa matumizi mawili. Matumizi ya kwanza mnavitumia vyumba hivi kwa wale wanaokuja kunywa kule kufanya ukahaba. Kufanya ngono kwa maneno mengine. Matumizi ya pili hivi vyumba usiku ndio wale staff wenu wanalala. Kwa hiyo kimsingi maana yake hivi vyumba navyo vinaweza vikawa promotion. Kuondoka mgeni na funguo ni utaratibu kwenye hoteli. Sikatai sana. Lakini kuto kuwepo daftari la wageni si utaratibu. Hata aliye kupeni leseni kamisheni ya utalii hawezi kufanya hivyo. Mimi nakuja naambia daftari kanichukua bosi. Nimeanza kuanza leseni ya vileo kachukua bosi, si ndio? Leseni ya muziki kachukua bosi. Ufunguo wa... nikiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Naomba nitoe maelekezo kwa viongozi wote walio chini yangu, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, masheha. Mtu yoyote atakayetoka huko wa sekta na kuja kuingia eneo lako bila ya taarifa yoyote, ni marufuku na umfukuze kama taarifa hazipo. Kwa sababu tusipofanya hivyo, hii tabia itaendelea kutokea. Mwisho wa siku yeye akishamaliza lilo likuja kulifanya, anatuacha sisi huku ugomvi na wananchi wenzetu. Hili sio jambo zuri. Kwa hiyo hili nadhani masheha tuelewane. Mtu anayekuja kufanya kazi hizo sio tu kwa mahali hapajafanywa tathmini. Lakini hapo mahali kama taarifa haipo, mfukuze. Huyo aliyemleta ndo atakayefuata utaratibu ili arudi kufanya jambo hilo kwa utaratibu. Nadhani hili tumeelewana vizuri. Sasa nikupe pole kwanza kwa hilo lililotokea, lakini maelekezo yangu kwa mkoa huu, nikiwa mimi ni mkuu wa mkoa, ni marufuku kabisa. Lazima utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo hili lilikuwa la kwanza. Jambo la pili lilikuwa ni suala la fidia. Suala la fidia ambalo halijalipwa, nilikuwa nampigia moja kwa moja mkurugenzi mkuu, lakini nitampigia simu baadaye ataeleza umma hapa limekwama wapi, zinalipwa lini. Sio hadithi. Limekwama wapi, zinalipwa lini. Hilo ndilo ambalo tunahitaji kusikia. Hadithi hizo hatuzihitaji. Pengine tumeshapata nyingi. Lakini eneo la tatu lilitajwa, kuna baa ambayo imepewa umaarufu wa jina la baa fulani, si nani, kituo fulani cha muziki kule baa. Sitaki kutaja kwa sababu nitakuwa naharibu jina la watu, maana na hakika huyu sio la kwake. Baa hiyo, kwanza niwaambie wananchi, serikali haijatoa kibali cha kuweko baa mahali hapo. Tunaelewana? Serikali imesajili mradi ambao umepewa jina la Nice One Beach Resort. Mradi huo umepewa kibali kwa maana ya leseni ya mgahawa, kwa maana ya mkahawa wa kula chakula. Na leseni hiyo ilitolewa mara ya mwisho mwaka 2022. Kinachotokea sasa kwamba eneo hilo linapiga muziki, linauza ulevi, linauza unga na kadhalika, yote ni kinyume cha sheria. Kwa msingi huo, naomba nitangaze hadharani leo kwamba baa hiyo
ambayo kwa usajili tulionao inaitwa Nice One Beach Resort, ninaifunga rasmi. Kamanda wangu wa jeshi la polisi ana dharura anakuja, lakini kupitia matamko yangu haya namuagiza akafunge kila kilichoko huko na nione amani inatawala kwenye eneo la Makambwani. Kwa hiyo katika hili, ndugu wananchi, tuwe na amani. Serikali yenu iko makini, iko macho na itaendelea kuhakikisha kwamba kila linalowakwaza linaondoka na hatimaye watu wanaishi kwa amani. Kwa hiyo hili, na mimi nadhani mwambieni huyo mjumbe ambaye amemwagiza kuja, awahi kuja ili tukitoka hapa tukafunge nikiwa naona, nisije nikawa na hadithiwa. Swala jingine lilikuwa ni swala la dawa za kulevya. Hivi nililipata na kwenye kikao cha ndani kweli, na swala la dawa za kulevya kweli ni changamoto kubwa, na niliwaambia wale ambao waliniambia kwenye kikao cha ndani kwamba dawa za kulevya ni moja kati ya eneo ambalo lina changamoto kubwa. Sisemi kuwa tumeshindwa, hatujashindwa, kwa sababu hili tuwe tumeshindwa hata uongozi manake tukaombe tunyang'anywe, lakini hatujashindwa. Ila dawa za kulevya ni eneo ambalo lina matajiri na wakubwa, na tatizo la dawa za kulevya, hao matajiri na wakubwa wanadhani kuwa wana uwezo wa kumnunua mtu yoyote. Lakini mimi nataka niwaambie, juzi nilikuwa nazungumza na polisi jamii katika mkutano wa ndani, niliwaagiza kupitia askari, yule askari jamii anayesimamia kile kikundi, hao ambao wanashughulika na mambo haya, kwanza niliwaagiza si tu wakamatwe, lakini watandikwe. Tumeelewana? Kwa sababu tunakokwenda ni mbali na kubaya. Mkisha kukamata mkipeleka kule mahakamani, ndio hayo ambayo kaeleza mzee wangu mmoja. Sitaki nilaumu mamlaka nyingine. Mamlaka nyingine ina mamlaka zake kama ni muhimili kwa utaratibu wake. Lakini niwaombe sana watendaji kwenye mamlaka yetu ya mahakama wajitahidi kuendelea kuwa waadilifu na waaminifu. Taifa hili ni letu sote. Nchi hii ni yetu sote. Tutakapokumbwa na tamaa ya fedha kwa kuwajali wachache wenye uwezo, tutaliumiza hili taifa. Na nini kitakachotokea? Na hili sio kwa dawa za kulevya pekee, hata lile lilozungumzwa la udhalilishaji. Wananchi hawa watachoka. Wakichoka hawa watachukua hatua mikononi. Wakichukua hatua mikononi, vurugu itakuwa nchini. Kwa hiyo mimi niwaombe, kwa upande wetu wa serikali tutajitahidi kupitia jeshi la polisi kuona kwamba lile la udhalilishaji tunalisimamia ipasavyo ili haki itendeke. Lakini lile la dawa za kulevya, kupitia mamlaka ya dawa za kulevya, tutaendelea kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni changamoto, na niliambiwa huko kwamba pia wako watu ambao wameingia kwenye hii sheria, na hasa sheria nimeambiwa Mangapwani kule, kwenye madagaa kule pwani, ndio bichi kule, kuna watu nimeambiwa wanafanya biashara wanavyotaka kule, na hao watu nimeambiwa kuna maelekezo wasiguswe. Ndivyo jamani? Polisi nani wale wa sheria wapo? Sheria askari jamii? Au wapo? Wapo eh? Nimeambiwa hao watu wasiguswe. Mimi nasema hao watu waguswe na washughulikiwe ipasavyo. Umepokea mzee hiyo? Kwa sababu tutakapoanza kuleana na kuendelea kufanya hivyo, hao watu wataendelea kufanya wanavyotaka. Sasa hili na naomba niwe nimeagiza hadharani, na ikiulizwa isemwe kwa uwazi, mkuu wa mkoa ameagiza hapa hakuna kuto kufuata utaratibu. Masheha hao wapo kwa mujibu wa sheria, wamepewa majukumu kwa mujibu wa sheria. Dhamira ni kwamba nao wao wa sehemu ya usimamizi wa sheria katika maeneo yao, miongoni mwa vyombo vyao vya kusaidia usimamizi wa sheria ni hii ulinzi shirikishi.
tukivinyima mamlaka hivi, tukiviondoa moja kwa moja, hawa hawana nguvu tena. Ni sawa na kuwa mtu umemfunga pingu au umemkata mikono alafu unawaambia pigana. Anapiganaje? Kwa hiyo masheha, simameni kwa nafasi zenu. Tumieni ulinzi shirikishi mliopewa kuhakikisha kuwa maeneo yetu yanabaki salama. Kukiwa na kikwazo cha aina yoyote, naomba mripoti. Ukiacha kwa mkuu wa wilaya likimshinda, nileteeni mimi mkuu wa mkoa. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo hilo la dawa za kulevya naomba tulichukue kwa uzito wake. Nimeshazungumza na kamishna wa dawa za kulevya, ameshaniletea kikosi kazi. Tutafanya kazi ya kusimamia dawa za kulevya kwa mujibu wa sheria za nchi. Nadhani hili nalo liko vizuri.